nitaenda kucheza kwa haki na kwa ukweli. Nikauliza, na watu watakufuata kweli? Maana watu wale tunajua hawapendi hiyo ukweli, wanapenda hiyo maneno mengine. Akaniambia nitasema ukweli, sitaenda kusema uongo, usinidau utapo. Na sitaenda kutusi, usinidau utapo. Lakini nataka kusema Kenya pia inataka watu wenye maadili na watu wenye imani, ili waweze kutoa uongozi kwa njia ya uungu kwa watu wa Kenya. Kaambia basi, hiyo Kenya mimi sijajua, lakini kama umeamua, basi roho yako imesema ni wewe utajaribu. Nikampatia mfano wa mzee mmoja wangu wa kanisa ambaye nilifanya liekano nikiwa kule Kericho, na akasema siku moja atasimama kiti ya ubunge. Na wenzake waliposikia wakajua sasa huyu mzee wa kanisa tutamchezea vile tunajua. So walipopanga mkutano yake ya kwanza, walipanga vijana wakawalewesha, walikuja kutusi huyu mzee wa kanisa, wakamtusi. Mzee akasema kuanzia leo sitaki hiyo kitu tena, mimi siwezi. So nikamwambia, kuna mzee mmoja hapo alijaribu, lakini bila alifanywa, wewe usijaribu. Lakini akaniambia, watu wangu ni tofauti na wale. Kaambia basi, tutaweka maombi. Hiyo ndio siku moja alinishangaza sana. Lakini alisema ataamua kwenda kuleta mabadiliko kwa njia sahihi, na tukaomba na yeye. Kwa hivyo tunamjua yeye ni mtu ambaye akiamua ameamua. Na ilifika mahali alifika, lakini ilikuwa roho yake ni kutaka kusaidia watu wake wapate maendeleo kwa njia sahihi. Leo hii hatutaongelea sana hayo, yamepita. Tunataka kuongea juu ya maisha yetu, hasa sisi ambao tumebaki bado tuna uwezo wa kusikiliza na kubadilisha maisha yetu. Biblia inatufundisha